Ozamalamu, niaje, uko poa. Karibu kwa Jifunze Lingala na Pauline. Siku ya leo tutajifunza neno Kolinga. Kolinga ni kupenda. Kupenda au kutaka. Kolinga iko na maana mbili katika Lingala. Kupenda au kutaka. Kupenda ni neno ambalo hutumika sana mara kwa mara katika lugha ya Lingala. Ni tensi ambao unatumika mara nyingi. Ndio sababu nimeona ni vizuri tuweze kujifunza hiyo tensi ya Kolinga, ambayo kwa Kiswahili ni kupenda au kutaka. Kwa hivyo karibu na nitakufunza katika hali ya sasa, wakati wa sasa, yaani kama present tense, wakati wa sasa. Alafu kuna wakati uliopita, past tense. Alafu wakati, kitendo ambacho hufanyika kila wakati, wakati uliopo na kinachoendelea, present continuous. Alafu wakati ujao, future tense. Kwa hivyo karibu uweze kunisikiza vizuri, ndipo uweze kucheza video baadaye. Kwa hivyo basi twende kazi. Kolinga nimesema ni kupenda au kutaka. Inatoka kwa neno linga. Linga ni penda. Penda ni kama kupenda inatoka kwa neno penda. Kolinga inatoka kwa neno linga. Linga ni kupenda au kutaka ama taka. Ile hali ya kutaka. Linga. Linga mwasi nayo. Yaani penda mke wako. Linga mobali nayo. Penda mume wako. Sasa inamaanisha kupenda au kutaka. Ndipo tunaweza kupata neno bolingo. Bolingo inatoka kwa neno kolinga. Katika hali ya kupenda tunapata bolingo. Bolingo ni mapenzi, upendo. Upendo ama ile hali ya kutaka. Sana sana ni upendo. Kama bolingo ya nzambe. Upendo wa Mungu. Kwa hivyo tunataka tujifunze kolinga katika hali ya sasa. Wakati uliopo. Wakati uliopo kwa Lingala tulisema inaitwa sikoyo. Sahi. Nalingi. Sahi ni nalingi. Yaani napenda au nataka. Katika hali iliyopita nalingi itakuwa nini? Nalingaki. Nalingaki. Nilitaka. Nilipenda. Alafu katika hali ya kawaida ambayo inafanyika kila wakati tasema nini? Nalingaka. Nalingaka. Yo. Nalingaka. Yaani nalingaka ni mimi hupenda ama mimi hutaka. Alafu katika wakati ujao. Wakati ujao tutasema nini? Nakolinga. Nakolinga nitapenda au nitataka. Alafu kuna katika ile hali hii nalingi ni mimi. Katika hali ya ubinafsi mimi nalingi.
ngai na lingi. Mimi napenda, mimi nataka. Katika hali ya wewe tutasema nini? Olingi. Wewe. Olingi. Unapenda au unataka. Unapenda. Unataka. Katika hali ya iliyopita kama jana tutasema nini? Olingaki. Olingaki. Ulipenda au ulitaka. Vile nimesema Lingala, olingi ama kolinga iko na maana ngapi? 2. Kutaka au kupenda. Italingana na sentensi vile utakavyounda. Kama katika hali ya kuendelesha kila siku, nalingaka, olingaka. Olingaka ni wewe hupenda ama wewe hutaka. Olingaka ye, wewe humpenda. Olingaka ye, wewe humtaka. Alafu katika hali ijayo tutasema nini? Okolinga. Okolinga ni utataka au utapenda. Alafu kuna nyingine katika hali ya ubinafsi, kuna alingi. Alingi ni nani? Yeye. Yeye alingi. Yeye, ye alingi. Anapenda, anataka, alingi. Katika hali ya sasa, alingi. Alingaki. Alingaki alipenda. Alingaki lobi. Alitaka jana. Alipenda Paulina. Alingaki Paulina. Alingaka. Alingaka ni kila wakati. Kila wakati alingaka. Alingaka Joyce. Yeye hupenda Joyce. Alingaka Koyekola. Yeye hupenda kusoma. Kesho, katika hali ijayo, kesho tutasema nini? Akolinga. Akolinga ni atapenda au atataka. Akolinga kusomba, atataka kununua. Akolinga yo, akolinga yo, atakupenda. Nona, hali ya tensi ya kolinga. Katika hali ya wingi tutaona tolingi. Tolingi ni tunapenda au tunataka. Tunataka kama tunataka kitu ama tutasema nini? Tolingi kolala. Tunataka kulala. Ama tolingi kokende. Tunataka kwenda. Tolingi bino. Tunawapenda. Je, katika hali ya uliopita, wakati uliopita tutasema nini? Tolingaki. Tolingaki ni katika hali iliyopita kama jana au juzi. Tulipenda. Tolingaki ni katika hali ya wingi. Tolingaki. Tolingaki yo. Tulikupenda. Tolingaki koya. Tulitaka kuja.
katika hali ya uliopo na ukiendelea. Katika kitendo cha kuendelesha kila wakati ni tutasema nini? Tolingaka. Tolingaka bino. Sisi huwapenda. Tolingaka kotanga. Tunapenda kusoma. Alafu tuko na katika hali ijayo tutasema nini? Tokolinga. Tokolinga ni tutapenda au tutataka. Tokolinga kokende. Tutataka twende. Alafu tuko na bolingi. Bolingi ni nyinyi. Bolingi mnapenda. Bolingi mnataka. Alafu kuna tuseme kwa mfano, bolingi nini? Mnataka nini? Kwa hivyo katika hali ya kawaida kila wakati, jambo ambalo linafanyika kila wakati, tutasema bolingaka. Bolingaka nini? Nyinyi hupenda nini? Katika hali ijayo, kesho, tukiongea saizi, katika hali kesho tutasema nini? Bokolinga. Bokolinga ni mtapenda au mtataka. Bokolinga. Bokolinga kokende. Mtataka kwenda. Bokolinga kolia. Mtataka kula. Bokolinga ngai. Mtanipenda. Naona? Hiyo neno kolinga inatoa maana nyingi. Alafu tuko na balingi. Balingi ni wanapenda. Balingi wao wanapenda. Wao wanataka. Balingi. Balingiyo wanakupenda. Balingiyo wanakutaka. Katika hali iliyopita tutasema nini? Balingaki. Balingaki. Balingaki nini? Walipenda nini? Balingaki nini? Au walitaka nini? Balingaki nini? Balingaki ye. Walimpenda. Naona? Katika hali ya kuuliza swali. Balingaki ye. Ba tulisema ni wao. Kama hujajifunza hiyo ya wao, mimi, tazama masomo yaliyopita utapata. Ndio uweze kuelewa hii somo vizuri. Kwa hivyo katika hali ya kawaida uliopo na kitendo kinachofanyika kila wakati tutasema nini? Balingaka. Balingaka bino. Wanawapenda. Yani wao huwapenda nyinyi. Balingaka ngai. Balingaka yo. Wao hunipenda. Wao hukupenda. Alafu katika hali ijayo itakuwa nini? Bakolinga. Watapenda. Bakolinga. Watataka. Tuko na mifano mingi katika kutumia neno kolinga. Mfano mwingine ni nalingaka muziki. Nalingaka muziki. Mimi hupenda muziki. Nalingiyo. Nalingiyo. Nakupenda.
Nalingaka kobina. Nalingaka kobina. Mimi hupenda kucheza ama kucheza dance. Nalingaka kobina. Mimi hupenda kucheza dance. Tolingi koya lobby. Tunataka kuja kesho. Pia unaweza sema tolingi koya lobby ni kusema tunataka tuje kesho. Nayebi bakolinga nzembo oyo. Nayebi bakolinga nzembo oyo. Najua watapenda huu mziki au hii mziki. Najua watapenda huu wimbo. Balingaka papa na bango. Wao hupenda baba yao. Nani alingi manga? Nani anataka maembe? Ama nani anapenda maembe? Naona. Ngai nalingi. Nalingi manga. Mingi. Mimi napenda maembe sana. Ngai nalingi manga mingi. Au ngai nalingaka manga mingi. Mimi hupenda maembe sana. Nalingi osala musala na yo. Nataka ufanye kazi yako. Au ningependa ufanye kazi yako. Balingi kokende. Wanataka kwenda ama wangependa kwenda. Linga ngai. Nipende. Najua wakati mwingine kijana anaomba kwa mwasi. Linga ngai. Nipende. Katika kuuliza swali, olingi kolia. Unataka kula? Au ungependa kula? Olingi kolia. Bolingi kotambola. Mnataka kutembea? Au mungependa kutembea? Bolingi kotambola. Mungependa kutembea? Nalingi osalisa ngai. Ningependa unisaidie. Au nataka unisaidie. Nalingi osalisa ngai. Olingi yango. Olingi yango. Unaipenda. Kupenda nini? Kitu. Unaipenda. Olingi yango. Nalingi yango. Ninaipenda. Bolingo ya telefoni. Bolingo ya telefoni. Hiyo ndio nini? Tunasikianga bolingo ya telefoni. Mapenzi ya simu sitaweza. Kama hunipendi uniambie. Mapenzi ya simu inaitwa bolingo ya telefoni. Mapenzi ya simu. Sawa. Fanya practice. Nitakuachia hapo. Neno kolinga iko na maana nyingi sana. Mifano ni nyingi. Ningependa tena ucheze video. Fanya practice. Endelea kufanya practice. Hadi uweze kushika. Tukutane tena kwa somo letu ambalo linafuata. Kama huja subscribe wakati huu. Bonyeza like. Wacha comment. Kwa heri. Tikala malamu. Tokomonana. Bizu bizu.